Vipi kama kawa kama dawa bwana, leo tunakutana tena muda mwingine na huyu hapo unamtazama mbele yako ni Masunda toto la Kindengereko na hapa unotizama hivi saa media kama kawaida. Bwana leo tumepata bato kuingia maeneo ya Goms Gongo la Mboto kuwapita kwa kutembelea wajasiriamali ambao wanafanya biashara kando kando za barabara, wanajitafutia maisha kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Leo nilikutana na mwamba huyu hapa ambaye unamwona kwenye screen yako anaye anajishughulisha na masuala ya biashara ndogo ndogo. Tunataka tuzungumze naye mbili tatu tuweze kupata changamoto za yeye anatupitia kupitia biashara zake hizi ambazo anaziuza naona hapa mbele. Bwana mambo vipi kaka? Bana poa. Uko poa kabisa. Namshukuru Mungu. Bwana mimi naitwa Masunda, si wewe mwenzangu unaitwa nani? Mimi naitwa Rashid. Rashid. Naam. Wewe ni mzaliwa wapi Rashid? Mzaliwa wa Kigoma. Mzaliwa wa Kigoma. Yeah. Ah, wapambanaji, nimepata bahati ya kutembea na wa Kigoma watu wengi sana. Kwa nini watu wa Kigoma nyinyi mmekuwa ni wapambanaji wakubwa sana maisha? Hii nipeni siri. Kwa nini nyinyi mnafaiti kushana kushinda makabila mengine? Ah, naweza nikasema kwamba ni watu ambao tia changamoto nyingi sana kulingana na huko mkoani jinsi kulivyo mazingira magumu, na pia asilimia kubwa sana tukija Dar es Salaam kwa sababu Dar es Salaam ni sehemu ambapo sehemu ya utafutaji sana. Kwa hiyo unajikuta tukija kidogo hapa tunajikuta lazima tupambane, umeona, tuangalie jinsi gani ya kuweza kutoboa. Yaani kiufupi naweza nikasema ni tunapambana sana watu wa Kigoma. Sawa sawa. Hakuna muha ambaye anaweza kaja hapa Dar es Salaam akaja akafeli au kakuta labda anazunguka zunguka na picha picha njia zingine. Hapana, lazima apambane. Okay. Ndio. Ndio maana mnatoboa. Ndio maana tunatoboa. Bwana safi sana. Huko kadokanda barabara, changamoto kubwa sana sasa hivi nafikiri nimepata taarifa, nimepitia mitandaoni, nafikiri ndani ya miezi mitatu minne hapa inapita barabara ya mwendo kasi. Na wewe ndio maisha yako ndio haya hapa ya kutafuta nini maisha kaenda. Umejipangaje na huo mchakato ambao unakuja? Japo ni maendeleo kwa nchi yako. Ah, kwa kweli naweza nikasema kwamba ni changamoto sana kwangu, lakini najitahidi sana, endapo kama tungepewa hata nafasi angalau hata ya mwaka mmoja miaka miwili, naamini ningeweza kufanya utaratibu hata kuingia hata mwenye filamu. Yes. Ingependeza zaidi, kwa sababu kama kifano wakija kwa haraka haraka sasa hivi itakuwa ni changamoto kwangu kidogo, lakini kwa sababu ni hamna njia nyingine ya kuweza kufanyaje ya kuweza kujisaidia, itakuwa mna jinsi tapambana tu kulingana na uhalisia wenye utakao kuwepo. Wewe umejipanga kwa kukabiliana na chochote ambacho kitakachotokea kwanza sasa? Nimeshajipanga ndio. Bwana kweli wewe muha. Wewe una mke? Mke ndio naye. Uko naye hapa Dar es Salaam? Uko naye Dar es Salaam hapa hapa. Nimemwoa mwanamke wa mwanamke wa Kigoma huko huko nyumbani. Bwana. Yeah. Hii sasa inanishangaza. Labda wewe ukipata mwanao, kwa sababu kila mtu wa Kigoma anakutana naye anakuambia mimi mke nimemtoa. Aya, inakuaje hii? Kwa nini msioe mke kutoka hapa Dar es Salaam? Yaani huaga muha kama muha, desturi yake. Yeah. Hawezi kuoa mjini kwa sababu wanaogopa sana. Yaani endapo mwanamke utakapomchukulia kijijini, nani hapa mjini. Yeah. Inakuja baadaye kuleta changamoto, kimfano mnapovurugana, unajikuta hata kama mmezaa watoto, wajikuta anapotea, yani kimfano akiondoka mkoani kumuona inakuwa ngumu. Yeah. Lakini kama endapo kimtoa mkoani, unajua unampatia wapi? Okay. Hivyo yani ndio maana unajikuta wengi sana tunaenda kuoa nyumbani. Okay, unawaambiaje vijana wenzako ambao wako kama wewe wana fursa kuulisha wakafanya maisha kaenda wako nyumbani wanazagazaga tu, yeye naye analalamika tu maisha mabaya lakini kakaa nyumbani. Aliyakuwa ajitoi kama ulivyojitoa wewe. Unapaje shauri? Ah, mimi kiufupi naweza nikawaambia vijana wenzangu kama mimi wajitahidi sana waepuke sana na makundi ya ovyo ovyo, makundi ambayo hayana kabisa yani hayana umuhimu kabisa na kimfano na kufanya kazi. Yes. Inaweza nikasema kwamba ajitahidi sana angalau akiingia hata lodi barabarani hapa atafuta hata 100-200, hela zinapatikana japo hali ni ngumu. Yes. Lakini 100-200 haikosekani. Tunapambana hivyo kulingana na uhalisia wa sasa hivi. Hali inajulikana ni ngumu kweli. Yes. Lakini tunapambana. Bwana shukrani sana. Umesema unaitwa nani? Naitwa Rashid. Bwana Rashid, mimi nashukuru sana kwa muda wako mkubwa ambao umeweka umeongea na mimi, umenipa heshima kubwa sana. Chukua gwala hapa, tukutane tena muda mwingine. Bwana mimi naitwa Masunda na hapo unaiona ni Ive Star Media, na kusitu usikose kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu za msingi ambazo za kila siku ambazo zinadondoka hapa kutoka Ive Star Media. Nilikuwa na mwanangu Rashid hapa, tumepata faida kupitia kwake. Bwana tukutane tena muda mwingine. Ive Star Media.